damu ya Kristo na afunika damu ya Kristo. I cover your soul in the blood of Jesus Christ. I cover your mind, your spirit in the blood of Jesus. I cover your destiny in the blood of the Lord. I cover your finances in the blood of Jesus Christ. Hallelujah! Hallelujah! Na kutoka leo, we declare, mipaka yako ipanuke. Mahali ulifika, ukaambiwa huwezi pita. We command now, iyo kikwazo kiondoke. Ilo shabo linunua, ukaambiwa huwezi pita. Size hiyo ya hiyo shaba. Right now, receive the might for expansion in the name of the Lord. Na kila uogo ulio nao Bwana kuondolee. Pokeni damu ya Yesu ina nguvu. Ina nguvu. Asanteni.